Babe kaa kwa kamoja. Eh? Babe. Sio nini? Babe kaa kwa kamoja babe. Nini hiyo? Babe liko na ndevu. Nini? Liko na ndevu. Iko wapi? Babe ndio ndevu moja, ndio ndevu moja. Wapi? Babe ndio. Mimi sioni. Babe ndio ndevu gani? Babe ndio ndevu moja babe. Oh, naona nini? Niko na ndevu. Mimi sioni hapo. Babe ndio ndevu. Kocha nione. Babe ndio ndevu hapa de babe. Hapo. Wapi? Iko wapi? Mimi sioni. Babe ndio ndevu hapa. Sioni kitu. Babe angalia buguza, guza babe. Kai. Mimi sioni kitu iko wapi? Ndio ndevu. Ndio ndevu. Ndio ndevu babe ndio. Wewe unavuta. Ah, oh, ayoi. Mbebri kona ndevu, beba.